Chukua hiyo, chukua hiyo. Angalia sasa. Hiyo ni kuja hivi. Hiyo ni banki inafanya kazi. Chukua simu, chunga simu. Chunga simu, shika simu. Shika simu. Chukua hiyo. Angalia sasa. Hiyo ni kuja hivi. Hiyo ni banki inafanya kazi. Chukua simu, chunga simu. Chunga simu, shika simu. Shika simu. Mtazamaji, shika simu. Director, shika simu. Hiyo ni banki inafanya kazi sasa. Wametoroka na mwili. Hiyo hawa wametoroka na mwili. Wametoroka na mwili kabisa, wametoroka na mwili. Twende director. Hello guys, my name is Nairo. Guys, tuko langata cement. So guys, leo tuliko tumekuja mazishi ya Njambi. Na ile kitu hiko tuko langata, ukiangalia saa hii ni mbio refu inatembea. Na ile kitu hiko ni mwili ya Njambi metorokesho. Warasta wakimaanisha a rasta man never dies. Na ile kitu ingine ni ati mrasta ajainuka, anukagi. So guys, ile kitu hiko ni ati sai tuko langata tukiongojea Njambi mwili yake irudishwe iziko kwa amani. Ya kitu kama hiyo. No, sai bado furugush bado jaisha. Ile kitu tunangojea ni mwili irudishwe. So tukiongojea warasta warudishe mwili ya Njambi. Make sure ukiwa hapo hivyo una subscribe, like, comment, share. Kitu kama hiyo. Mambo ikiendelea kuchemuka. Guys, fanya mambo, fanya vituko tukiongojea Njambi. Thank you guys. So guys, ile kitu nilikuwa naambia msichana wetu Njambi alikuwa msichana mwenye bidii kujituma. Na ile kitu hiko ni ati msichana wetu penye alikuwa msiko amefanyiwa operation mingi sana. So ile kitu naweza penda kuambia guys ni ati msichana wetu alikuwa mwenye bidii sana. Msichana alikuwa ajituma upande wa rastas na alikuwa msichana mwenye heshima sana. So guys, ile kitu mimi naweza penda kuambia, as you are watching, make sure you subscribe kwa Hustler wa Kanairo. Like, comment, share, ring that bell. Usikose ku ring that bell. Ile ndio kitu tu important sana guys. Thank you.